jana niko zenji hapa, unaponiona hapa nimekuja kuchukua cheki, yani fresh nikirudi, yani na kupay tu payment eh. Zanzibar. Unarudi lini? Zenji. Mm-hmm. Umewahi. Sasa mama, mimi hapa the stock kidogo ni pela yangu hapa. Ni pela si challenge. Alafu 24 hours yani 1 second yani fresh, yani nitamalizana tu na wewe. Yani nilikuwa na shum, niko zenji, ningeenda kukata tiketi. Sasa hakuna challenge wala 24 hours wala nini. Hapa ni pela yangu. Kama wewe ulipi deni mimi siachi changu. Ah, jikaze. Akwacha kujikaza, mimi hapa natoka na nani? Wiki. Wiki jana na mambo. Nini? Wewe umetaka wiki chukua uende. Ndio maana. Nikufanyeje? Mimi nakataa. Yaani unavavindindi hivi. Nakataa. Ili kupeleza watu usilipe. Nakataa madeni na ulichokiona vitu tofauti.